Imagine amekama up na project yenye inaenda kusaidia agriculture. Lakini shetani ni nani buda? Wa. A girl is really happy. Thank you. Oh, and a boy is too. Help me understand your thought process. You see, nikutafutie chakula, nikupikie, nikutafunie, alafu unashindwa kumeza. Kwani hamna chemistry? Hamko hivi? Kali aliniita mwenyewe. Akaniambia kwamba you weren't there, kept waiting for a long time. How do you want me to help you? Nisaidie, kwa nini unatetea? Nikupate Nairobi.